What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for your continuous support. And good people, yes, we are here. We have started the work. It's early morning, so this is a report of the work that was done yesterday. Kindly follow up. I know people want to know what is going on. We are still building the foundation. I want to give you the tour so that you can see. Majama hapa kazi tu. Hapa ni kazi inafanyika kwa wingi. So mawe inaendelea kuchongwa. Hizi zitakuwa zinatumika for walling. Hizo their report is here. Inaendelea kuchongwa kunyoroshwa. We call them stone dressing. Material ziko site. Tunaendelea na kazi yetu hapa. So let me give you the tour. This is the foundation. Bado linajengwa. Ikisha jengwa ndio hii udongo itatolewa. Alafu tufanye what we call backfilling. Backfilling will come later, by the way. Hadiko is around. This is the foundation. Hii mawe inatumika kwa foundation. It's mostly found in Busia County. Look at this. By the way, when we look at this foundation, we will realize that this is the lower side. So to find the level on the other side, it means that lazima huko ikuwe juu, and that's what we are trying to do, just to ensure that when we do our slabbing, this house will be equal. So for here, this will be our veranda for this house. This will be our veranda. Bado anatengeneza. Nataka kufanya kuweka pillars zitakuwa hapa. So they want to do what we call footing. Footing itakuwa hapa. And then this will be our sitting room. Hii mchanga itakuwa inatolewa, mawe ipangwe hapa kwanza. Alafu ndio tuendele. Hii ni mtaro ya mwisho inatengenezwa. Slab ilikuwa hapa, so inatolewa kwanza. So wafunge hii ukuta iende huko. So basically that's what we are doing here. Mambo hapa imechemuka. Inaendelea ini foundation ya pande ya juu. So ukiangalia vizuri utapata huku iko chini compared na huko, but all we do all that to find the level. Tunapatia tour. And also people ask that Isaac, we want to get these videos mpaka nyumba isha, mtakuwa mnazipata daily. Kwa sababu lazima nifanye hivi ndio hata client mwenyewe apate kujua ni kazi gani inaendelea. Akitoa comments. So, basically this is what we are doing. Now I will be updating you later. It's morning, so nimechukua hii video ni update tu kazi iliendelea jana. But kazi bado inaendelea. Up to there, good people, I say thank you. Mungu awabariki nyote.